Hivi. Hivi wewe. Ndio maana ni watu wenyewe sina tatizo gani yani? Ha! Nimesemaje? Mimi naondoka. Hela yangu nitaitoa. Jinga wewe. Yaani wewe unakuja kwangu afu unanionyesha ubabe unanipiga mimi, si ndio? Hivi unanijua vizuri ama unanisikia? Mimi ndio makusanya. Sawa, sasa mimi nitakuonyesha. Hela sikurudishi, na kama kuondoka, ondoka wewe, mimi sijakufukuza. Sawa, sasa nakwambia vipi kwa taarifa yako? Kwa sababu umelianzisha na mimi makusanya. Hapo natakiwa uondoke. Toka. Nikija nisikukute, nitapata mpangaji mwingine. Ebo, unakuja kwangu unanishia babe. Hakuna nipiga, mimi wewe unanipiga, unawazi? Cheza nikupige wewe. Yaani mwanangu. Ha. Yaani umeanza kuzitoa bado mapema. Yaani jinsi unavyoonekana tu hujui. Sasa mimi nataka nikupige kitu kinachoitwa majwega. Unafikiri mafundi wanaongea sana? Ndio hapo nikukwambia. Yaani mimi nilichokuambia kitu kimoja. Na mchezo mmoja unaitwa food coming result procedure beside system. Unajua maana yake? Yaani chakula kinakuja mifumo pembeni pembeni bila mpangilio. Ndio mimi huyo. Nakuja kula inakukenye ngebwege wewe. Nakula ya bure hiyo. Babu, ndio unajua mimi ni nuksi. Mimi kaka katika hakuna mtu anaye. Baba kete na nyuma. Baba limehamia kwake. Lakini mbona kama anakuja kuja baba hizo ka. Vipi mwanangu mimi? Baba. Ngoma alikuwa alishamuelemea. Cheki mtoto katulia tuli. Ila sasa hivi nadhani kupata uhenyo. Kwa sababu anaona mambo yanamnyokea. Nimebugi tu step kidogo lakini anacheza kwa muda, anacheza kwa muda. Namfunga ili baba. Aya. Sasa nimitoaje ikete? Cheza draft ile mzee. Baba mimi ndo nalicheza, nataka nimuoneshe kama mtoto huyu mwangu kaanza ili bao kalianza jana, afuja tujaanza leo. Huu mchezo kaka mimi nilishakupewa mke. Kweli? Live bila chenga. Mke huyu huyo. Mke kabisa, kuna sehemu moja kuna mwamba alikuwa anajiita mwamba. Sasa huyu akajikuta anasema, "Oh, kama kuna jeuri yoyote, aje mimi namweka bondi mke wangu." Yule shemeji alikuwa nyumbani. Kwa na ufundi. Kama vitu anavyojua. Baba mimi nimeenda nimekimbiza pale chapo. Haya, sawa sawa, sio mtu sana kama aliyakopa mchezaji. Nataka nimuonyeshe. Mimi nataka kama mimi sio mtu mzuri kidawa we. Kitendo. Mimi na nataka nifinye. Namfinye hapa. Umeona sasa? Yaani mwanangu yani hapa kabisa mimi sielewi kabisa. Huyo dogo jamaa mimi simuelewi kabisa. Huyo dogo anatumia uchawi nini mwanangu? Mbona game nilikuwa nashinda mimi hili? Ndio shinda sasa. Umeongea sana. Oh, mimi nimegewa mke kupitia lidude. Sijui nini. Ndio nataka nione aje hao walio kugea mke kupitia lidude. Ndio nataka nilione. Wewe kidawa kweli mwanangu. Yaani mwanangu mimi mtoto mkono game nilikuwa nashinda fugafa tumebadilika gafa tu mwanangu unaonaje mwanangu? Wewe unaonaje mwanangu game nilikuwa nashinda mimi tena piga mtu nyupa afu ibadilike tu kirahisi rahisi kweli? Bro, hii draft sio uchawi yani. Adogo draft alijua. Na mchezo wote sote tulikuwa tunauona hapa. Yaani wewe yani ushubada mtupu brother. Au sio? Wewe fanya ushubada. Kwa mimi napiga ushubada. Wewe ushubada. Mimi nilikuwa upande wako mimi nikajua kweli yani. Na nikasema wewe ni bingwa. Lakini kumbe wewe kama ndonga tu. Maneno mengi, vitendo hakuna. Kwa mwanangu mimi mandonga. Yaani kama ndonga, yaani wewe ukipigwa ndio umepigwa, ukipiga wewe umepigwa. Kwa mwanangu mimi nikishinda nimeshindwa, nikipiga nimepigwa. Kwa ajili ya ushuhuda wako yani. Huyo mtu aliyokupa mke kisa li draft ile. Nabidi tukampime vizuri bwana. Ila mimi nakwambia kweli mwanangu. Yaani kwa ile game yani mimi ndio sio mtu mzuri. Sawa. Ila mimi barida tu mimi nitakutafuta tu siku yoyote tu hiyo. Yaani nakuli wapi mnaonana hapa ka vipi? Umalize. Nirudie wapi sisi siwezi nikarudiana na huyu bwana. Tunatumia uchawi. Hata kwenye mchezo natumia uchawi. Kwenye bao. Tunashirikiana mwanangu, mnashirikiana na mimi lazima siku zote watu kitaka kunifunga mimi lazima washirikiane. Lazima mshirikiane. Wewe bwana ushakuwa kama Adija Kopa unaimba taarabu. Sawa kidawa.
Una lolote. Sawa. Tumalize game basi. Maliza game. Tumalize game na nani sasa? Hata yule mke alisema umepewa kabla hujapewa mke labda ulimuiba. Nakwambiaje? Mimi nakwambia kwa kunifunga. Labda kweli watu mshirikiane kama hivi lakini sio kivivu kuna akili zenu timamu. Kwanza wenyewe ndo kama ile. Bora amechemka sasa. Watu sio mke tumenishakula mpaka mbuzi za watu. Hata kama unacheza na mimi na kuondoa ile. Unasemaje? Tafika mali yako. Kwa uchawi. Sepa bana. Kwa uchawi. Kwa uchawi kama mtanifunga lakini sio hivyo. Eti kama ndo bingo wenu mnamtegemea ndo huyu. Huyu kidaa watu. Anatumia uchawi babu yake likochopike. Huyu. Bana wewe maneno kibao mtendo kidogo bana. Maneno. Baba. Mimi nitakutafuta. Yaani katika kitu ambacho sijakubaliana nacho niki aruhusu kanipiga hatrick mbona nipigaje hatrick mwanangu kwa mwenyewe mimi naona? Yeah. Ndio nyumbani yuko mzee so huko anapoenda. Achana na hiyo habari bwana. Umejisifu sana. Kumbe una lolote. Mimi nitakutafuta ili tu. Yaani tafuta hapo nioni. Wewe wewe mchana. Nisha. Nisha kwambia. Nisha kwambia mimi pesa yangu utanipa kwa njia yoyote ile. Nisha kwambia pesa yangu utanipa. Nipe pesa yangu. Sasa ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekufukuza hapa? Niache. Sikuondoka mwenyewe. Nipe pesa yangu. Ulichokipoteza ni kidogo sana kuliko unachokitafuta. Yaani mpaka sasa hivi hata sijui nifanye nini. Yaani mambo yamekuwa moto moto kupita kiasi. Maana kila ukicha mambo yanazidi kuwa moto. Na wala hata sijui mwisho wake itakuwaaje. Maana sasa huo ushakuwa mtihani. Mara huyu anakushikia visu mabarani mara hivi. Sasa hebu nikuulize kitu. Hivi ile nyumba ni ya kwako au vipi? Alafu mbona leo sasa unapenda sana kuliingizia ingizia? Mbona mimi sifuatilia kwako? Au ya nyumba hiyo ya kwangu sio ya kwangu wewe kuhusu wewe fanya yako. Mimi kilichonileta hapa ni kitu kingine tu. Ni jinsi gani wewe kunipa ushauri mimi okay. Basi. Sawa mimi nimekuelewa. Eh. Unajua wepo muda mrefu sana katika huu mji. Na wewe ulikuwa msiri sana, umejificha sana. Binafsi hata mimi rafiki yako wa karibu nilikuwa sijui kama ni nyumba ni ya kwako. Kwa siri ambayo uliojificha. Na huu mji kama unavyofahamu, vigagula wengi sana. Kwa hiyo lazima vikusumbue. Lazima wakusumbue. Hilo sahihi. Nalipo hilo. Kwa ushauri wangu hapo, kwa ninavyoona mimi ndugu yangu, pale tafuta bosi upahuze. Hiyo hela ukipata utaenda kununua mavikindu, simvule, marusembe, unaendeleza maisha yako na usiri wako kama uliokuwa na mwanzo. Pale watu hawatokufuatilia fuatilia, utaendeleza usiri wako. Watu hawatofahamu kwamba wewe una nyumba lakini huko una mji wako mwingine. Kweli eh? Yeah. Unajua ndugu yangu tu nikwambie kitu kimoja. Katika siku zote ambazo nipo mimi na wewe na katika siku ambazo uzoongea leo muongea pointi. Yaani hilo loongea ni jambo moja sahihi afu nzuri sana kwangu. Hilo tabii nilifanya hivyo. Labda sasa naona karoho kangu ndo katakuwa katafanya off. Maana kila siku amekuwa kama katotoka ndege. Yaani nimekuwa kama mwanangu kama jongoo, yani mtu akikuona tutakutupia na jiti tu. Jiti tu. Mwisho wa siku unajua tunapoelekea ni wapi. Yaani imekuwa ni kama wale msemo tena, yani kama mtu anakuwa na nyota ya bungo vile. Yaani mtu hawezi kula mpaka kuchokodwa na vidole. Sasa ndio imekuwa kama mimi sasa. Au operesheni na hivyo hivyo. Hauliwi mpaka tuende vidole yani. Sasa ndio shida na kuanzia hapo. Sasa lakini nikiuza ile labda ndo kaloka mkuu atafanya. Sasa mimi nisiseme sana. Nifanye tu kitu kimoja. Nikitoka hapa mguu wangu mpaka kwenye ile nyumba kibango nge nyumba inauzwa.
mimi na wewe ndio tutakaanza kutafuta hao mabosi, na dalali wangu wa kwanza mimi ni wewe. Sawa. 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 Sasa hapa unauza shilingi ngapi pale? Acha kwanza nifike nyumbani afu tutafasiliana vizuri nauza shilingi ngapi. Sawa. Eh, inabidi kwanza nikae nitathmini napiga shilingi ngapi nisije nikajikuta nakurupuka tu. Afu natoa nauza kitu kubado leo inatamani. Inabidi ukipiga unapiga kweli. Unakaza meno, mdomo unakaza meno. Kaka acha niende. Sasa ndo maongeza imeisha tena? Kaka hilo limeisha. Yaani sihitaji tena sihitaji tena kupoteza, ni bora niuze ile nyumba. Niende nikafika huko mbele ya safari, yani kukaa tena kwenye umji. Ondoa wasiwasi. Kuwa na amani. Sasa nyumba yenyewe ndugu yangu ndo hii. Unavyoiona? Ndio. Ehe, na huko kama nilivyokuambia ndo uwani na ni barazani. Sababu kule ndo uwani nakokuzungusha. Ah, kule. Ehe, nimeona uwani kule nyuma kote. Ndio. Na kama unaona fence zote huko hiyo. Ehe, na huko sasa sebuleni au barazani. Barazani. Ehe, yani hapa unapokaa wewe ni wewe kama wewe, uko ndani tu ya geti. Kwanza nashukuru sana. Nashukuru. Umri wangu na wewe kuniamini kwa wengine ni ngumu sana. Kwa hiyo labda nikwambie tu kwamba mimi bwana nipokee rangu ya ulisi. Kwa nyumba yetu kwa nayo Gamboni huko. Kwa familia kama familia tukagawana, baada ya kugawana kila mtu akachukua chake. Sasa nikasema hii hela nikitumia vibaya hii nitapanga maisha yangu yote. Kwa hiyo nikaona bwana, kwa hii pesa niliyoipata na uzuri wake nikakutana na tangazo kabisa nje hapo. Ya, ni kweli. Kwa nilipoangalia nikasema acha nipigie huyu jamaa tuzungumze. Kwa ndo nikaamua kuja hivi tufanye biashara. Na kingine tu labda nikwambie, utaalamu na masuala ya kuuziana naye mimi sio mtaalamu, ndio kwa mara ya kwanza. Kwa ndugu yangu sitaki hapa tena kuwa na magumashi magumashi ndugu yangu. Ila ulisi ila bwana, hebu tuangalie bwana, eh sitaki magumashi. Labda ndugu yangu ni kutoe hofu na wasiwasi, kuwa na amani kwa hilo. Alafu kingine, kwanza nikupongeze na nikupe hongera zako. Nashukuru ndugu yangu. Ehe. Kwa kuwa vijana wengi wa sasa hivi na wakati una hali ya sasa kama hii tulokuwa nayo, wengi wakipata pesa zao huzipeleka kwenye starehe. Ndio nicho kikataa hicho. Ehe. Bila hata kufikiria kesho yao itakuwaje. Lakini wewe umekuwa ni wa pekee kwa sababu unajua umepata pesa zako, unajua kabisa kuna leo na kesho. Ukaona bora sasa ujitafute uje ujiwekeze zako kwenye makazi yako ya milele kabisa. Japokuwa kuna makazi ya milele ina kaburi, lakini yeye pia ni makazi yako ya milele ya baadaye. Si ndio? Umefanya jambo zuri sana.
katika vijana wale wachache wenye kupenda maendeleo ni wewe mmoja wapo. Sasa na mimi kwa kukuondoa shaka ndugu yangu. Sawa. Nyumba hii umepata na haina wasiwasi ya aina yoyote wala haina mushkeli. Wewe kuwa free. Ndugu yangu nashukuru sana. Sawa. Na wala hata hii mifugo isikuumize kichwa ni ya kwangu mimi. Wewe umeshangaa fika hapa jamani nauzia paka kuku ngasha kaa. Ah kuku sijakuuzia. Hii mifugo ni ya kwangu napenda sana kufuga. Ah ni yako. Hii ni ya kwangu bwana. Mimi nimekuuzia nyumba sijakuuzia mifugo. Basi nashukuru sana. Kwa hiyo sasa ndugu yangu kama nilivyokuelekeza kule nyuma kote umeona? Sasa ondoa shaka karibu sana sasa kilichobakia labda hapa ili tusipoteze muda wewe na haraka zako na mimi na haraka zangu nisikuchoshe sawa sasa labda tukaingia yani ukapone na mazingira ya ndani basi sinapita huku sinapita huku mlango ni huu tutapitia hapa ule kule ni wawani huni wa sebleni basi sawa ndugu yangu. Bwana, yani ukitoka nje huko tena wewe ni mbea. Mazingira ni mazuri kabisa. Na mimi nilijua utayapenda. Nashukuru sana. Nani? Karibu. Asante. Nimegonga huko barazani nimeona kimya mtu atoki. Kwa nikasema acha nizunguke huko. Na wewe ndio uko na gonga kule? Okay. Karibu sisi msaidieni. Kaka mungu msaidie maji ya kunywa na kiu. Maji. Sawa.